In Langata Women's Prison, 90% of the capital offenders are here for murder, half of them for crimes of passion. I'm now joined by three of them to hear their side of the story. Please tell us your name and how long you've been here for. Okay. I'm Maslin Nyanjira Mwamba. I'm serving 5 years, and by now I'm serving 2 years and remaining 1 year. Okay. Soon I'm going home. My name is Natasha Betty Mary. I'm serving 20 years, but already I'm serving 10 years. I'm going home. I finished my sentence. I'm going home next week. I've been here 15 years. I serve life sentence. Which was reduced from the death sentence? From death sentence, I get pardon from President Kibaki since 1909. Okay. Now I'm here. Okay, for life. For life. And then we have a counselor with us as well, who's part of the Langata Women's Prison Rehabilitation Program. Tell us about that. We offer them spiritual counseling and also psychological counseling. Okay. How long have you been doing that for? Actually, since 2006. Okay. Yes. What is it that landed you in Langata Women's Prisons? I'm coming here because of murder. Okay. For former girlfriend, my boyfriend, I burned her. Okay. Yeah. Since 02, the time I get in prison. Mm-hmm. Yeah. So this was, you had a boyfriend. Yeah. And you found out that he had a girlfriend. Yeah. And you got angry and you went and burnt her. Yeah. Did you do it out of anger or had you planned to do it? Only anger. Only anger. Yeah. How did you do it? You went and met with her and then you carried out the crime. I met her in another pub. Mm. We get in fighting. Mm. After there, I go to the house. I took the petrol. Get started there, he come back in the house. I take a fire. Mm-hmm. And you burnt her. Yeah. Okay. And so after that, that's when you were arrested and you came here. Yeah. Okay. And then for Natasha, and I know you want to switch between English and Swahili, so that's okay. All of you, I think, you should feel comfortable to do that. Yeah. Mm-hmm. Tell us about what landed you in prison. What is the crime that landed you in prison? What did you do that you came to prison? Manslaughter. Okay. I was fighting with another girl. Yes, alikuwa rafiki yangu. Okay, alafu? Tukakuja tu tukapigana. Baadaye akamaliza mwezi tukakutana tukawa tunaongeleshana. Sasa sijui baadaye kule alienda kupigiwa. Rafiki yake mwenye alikuwa anashinda naye akasema tini ile vita alipigana na Toto alikuwa ananitanga Toto. Ile vita tulipigana na yeye. Sasa ndio akazanga kulia kichwa. Baadaye sijui kule alienda kupigiwa akawekwa nini scan ya kwanza. Ya pili, ya tatu, akawekwa hapa Kenyatta, akakufia kwa stima. Sasa mimi nikashikwa, nilishikwa tu na mamangu na brothangu. Mbona ulimuua? Si kumuua, tulipigana tu. Okay. Tulipigana, tukaenda police station. Oh, so sasa injuries zake is what made her die? Yes. So you were then, of course, arrested because you were linked to what happened? Yes. Okay. What were you fighting about? Nothing. Kwa sababu alikuwa tu rafiki yangu, siwezi kuambia hata huyo msichana nini tulikuwa tunaulizana, jua alikuwa tu rafiki yangu. Kakuja sasa si unajua mkiwa ubishi na mtu mkikuja tu mtengane pia atabaki tu ile akiona umemchukia. Mimi nikachanga tu stories zake. Hivyo hivyo aniongeleshi tukikutana kwa barabara na nichokoza naweza nitemea mate. Ama achukue tu mchanga animwagie. Sasa zingine namuuliza kwa nini tunaulizana nini aniambie ile tu ananichokoza. Mamangu tu alikuja kututenganisha. Brothangu atajuangi nini wala nini. Okay. Tukaishi kwa si familia yetu si wote watatu tukakuja jela 206. Kasema tu ni sawa. Nikajaribu nilikuwa na uchungu sana kwa roho nikisema mbona hiyo familia yake wameona watuweke jela si familia yetu sisi wote. Kasema tu ni sawa nimsamehe already sha forgive. Let's hear Marceline's story. Ulifanya nini ndio ulifika hapa? Oh, I murdered my husband. You murdered your husband? Yes. Why? Because of anger. Anger? Yeah. Had he done something to you? Had he cheated on you or what happened? He was beating me. He was beating you? Yeah. How many years? For long. Almost 3 years. Okay. Yeah. So what happened that day? I was sleeping.
Yeah, so he started to beaten me by now from 6 to 11. From 6 p.m. to 11 p.m. he was beating you? Yes. Okay. So I decided to kill her. To kill him. So what did you do? I take the rope. A rope? Yeah. Okay. Yes. The Kamfunga Shingo. Kamfunga Shingo, yeah. Okay. Mm-hmm. Uh-huh. Immediately he died. Okay. I think what we're seeing here, Margaret, is different elements of crimes of passion, especially in the case of Halima and Marceline. I think for Natasha it was a little different in the sense that it was a friend. Is this a common profile of a lot of the women here that you interact with? Crimes of passion where they carry out a murder just based on anger that has been brought on by a boyfriend or a husband who they feel has really wronged them? In most cases it's out of anger because they loved the person that they called a husband or boyfriend, and then when it comes a time they cheat on them, and the anger, that the bitterness that is within them, it provokes them, and they just do it out of anger without even consciously knowing that this is wrong what I'm doing. In that 10 years, have you seen more and more women come in because of crimes of passion, or has it been the same since you came? More have been coming in. More have been coming. Yeah, so to speak. As a psychologist, why do you think it's becoming a trend where we see women murdering their partners? And I'm not saying men don't, but for this particular program, we're looking at women. Okay. When we're seeing women reaching the point where they murder instead of resorting to something else, why do you think that's the case? One, it's out of anger. And another thing is lack of dialogue. The men are not there when the women wants to talk to them about how they're feeling. This is wrong. This, what you're doing to me is wrong. So they end up harboring that bitterness within themselves. And then when it explodes, then the results are what we are seeing now. And maybe for Halima's case, you said that you went to the pub, you confronted the girlfriend, and you ended up going to a place to burn her. Why didn't you just say, "Wacha ishe hapo, it's fine. You can move on with him, you can do what you want to." Why did you feel the need to follow up and do that to her? Hakuna mtu apenda kushindwa. Nataka uwe mshindi. Unaona? Sasa nilienda pale ili niogoje huyo mwanamume tu faceiane. Lakini but alikuja na kutoka kwa Pajero na kufungua mlango. Ni kama pale chini parking. Hapa akapanda stairs. Sasa mimi nikifungua gari, sasa nikaona labda hii stairs imezidi ukibeba wanawake sababu ya hii gari. Sasa ile nikipull petrol ndio kumbe msichana amejificha huko ndani, amejificha. Sasa hapo petroli na lighter tayari. Okay. Unaona sasa palichomeka ndio aka 75%. Ndio akaenda kwa swimming pool kujitupa. But kama vile umeuliza hata counselor, kama ile ukonishawahi kuona kipindi chenye kama hicho nasema cha wamama, cha kusikia vile watu wamefanya vitendo, nikaelimika. Unaona sasa katika hiyo sababu hiyo nilifanya kuchukua, nikajibebea, ikawa sasa nile niacha nijirevenge. Na mbona ulijibebea? Was there no one you could talk to, a friend, someone? Same time ulikuwa na family friend. Lakini aliponiuliza, mimi naona hawezi kufeel vile nda feel. Unaona vitu kama hiyo nafanya nijirevenge. Unaona vitu kama hizo. Sasa hata hivi vile mnaleta hichi kipindi kitafanya mwingine labda alikuwa na kitu kushare na mwingine. You at least kama nilikuwa na share na mtu sikifanya hicho kitendo. Okay. Yeah. And then Natasha and Marceline, and ask Halima that question as well. Sasa, you came here to the prison. What was it like on your first day? Siku ya kwanza unafika hapa, and then what happened? Siku ya kwanza nikikuja hapa, bado ilikuwa tu na ile hasira. Bado ilikuwa na ile hasira, anga ya kisawasawa, lakini wakati tulipata nini counseling kwa mwalimu pale na kukalisha chini juu pale baadaye hivyo alimu amesema ningekuwa nimeshashia ile hasira pale nje. Na kama yule rafiki, yule msichana alikuwa rafiki yangu, wakati pia alikuwa na marafiki wengine, wakati ungekosana ningekuja niambie rafiki yangu, sema kama Halima, nimwambie Halima, huyu mbona hapa nipeleki ipo, huyu rafiki yangu amenikosea. Unaona angenipea mawaidha na nimwepuke tu pole pole. Lakini sasa unaona alinichokoza na ilikuwa na ile uchungu, tukapigana sasa. Hata kama sikumuua hapo, unaona sasa tulipigana. Baadaye sasa ile tu noma ikakuja ikanilalia. Sasa naweza nini
kuelezea wenzangu, kuhimiza hivi. Sasa zile unaona kitu kidogo hapa jela, unaweza pata tu umepigana na mtu pale nje, unaona wewe kivyako unaona ni kitu kidogo. Lakini ukishafika hapa, unajua sasa ukianza pale police station, sasa unaona ngama mambo tu ni rahisi. Kama kesi yetu ilikuwa ishe kinyumbani, ilichunguzwa kwa police station, wakasema hii kesi hata ieleweki juu msichana walipigana. Mwezi ndio hii ajaumia, pia utatoa ajaumia. Tunakutana tuongeleshani mpaka wakashindwa, sasa tuko marafiki, tumeelewa pamoja itatuaje. Sasa unaona sasa ikambuishe kinyumbani, lakini mama msichana akasema hapana. Hiyo kesi mpaka isonge. Nikasukumwa Machakos sasa na mamangu na brothangu. Alafu pia baba msichana alisema hayuko sure juu pia msichana wake alikuwa tu mchokozi. Hayuko sure kama ni hiyo vita tumepigana juu, si ndio vita ya kwanza ule msichana yeye alikuwa anapenda tu fujo, unaona kupigana. Akasema tu ishe kinyumbani venye pale station walikuwa wamesema, lakini akakataa kabisa. Sasa ningeshare pale singekuwa na hiyo anga nilikuwa nayo nikiingia hapa juu bado nikiingia. Ungeweza kushare mapema. Mapema sasa juu bado nikiingia hapa nilikuwa tu na hiyo hasira. Hapo kiingia bado hasira na kuanga nayo pia, unaona kwa nini nimeingizwa jela. Kwanza sasa acha nikuwe mbaya kabisa, lakini ukipata counseling hapa kwa mwalimu inakusaidia anye unaona. Sasa unaanza kufunguka vizuri, sasa unaona yenyewe hii crime si poa, nikienda hii side nyingine hapa si poa. Sasa kama saa hii sasa mimi already nime change kabisa. Sina hasira na mtu, hata nikienda pale nje na kwa nikiambia wenzangu crime si poa. Ukiona naenda hii njia unamwambia njia si mzuri. Juu hicho kitu kidogo ndio kitafanya urudi wapi? Ujipate jela hako kitu unaona ni kadogo. Marcelin. Yes. Ms. Kevila Natasha amesema. Do you feel the same way? Kwangu nilisikia kama inafaa kuomba msamaha. Hiyo ndio chambo la kwanza linifikia kwa moyo. Baada ya hayo nilisikia kuomba Mungu kwa sababu niliona kama sio mimi nimetenda hayo. Nikachirudia pale kabla ya kufika prison. Nilikuwa police station pale, niliona niweze kuomba. Na nikiwa nimelala pale nilisikia sauti ikiniambia sasa hapo ndipo unafaa kumjua Mungu. Hapo ndipo nilianza na nikaona hakuna usito kabisa. Hata wakati nilisikia wamempeleka nyumbani mume wangu na watoto, niliomba Mungu aweze kumweka mahali pema na mimi anipe uwezo wa kusimama tena kwa sababu maji yakimwagika haisoleki. Nikaona ni vyema niweze kuanza upya maisha yangu kwa sababu mwanamke akipomoa nyumba yake imepomoka, lakini nikitaka kuijenga tena naijenga. Halima, your first day in prison, take us to that day. How did you feel when you landed here at the gates? You're given the uniform, you're told this is now going to be your life. It's not easy to get inside the prison. Hey, it's very sad. Sababu unakuta, unajua maisha yako tayari umewacha nyuma. Sasa uko in bars. Yani, unashindwa hii life ni life gani? Unakuta watu wakicheka, unauliza watu wanachekaga nini huku. Unaamka, unakuta mtu siku anaamka anaomba. Unaanza paka kwa bitterness na Mungu. Sikudanganye, unakuwa umekasirika kama Mungu akikuweko sikeke haya yote kinifikia. Unaona vitu kama hizo. Lakini baadaye unakaa ukiangalia unakuta kumbe yako ni madogo. Kuna watu wamefanya vitendo na ukiwa in family unasema enyewe. Kwa hivyo sio mimi peke yangu Mungu amenichukia. Kwa hivyo kuna watu ama kuna reason amenileta prison. Unaona? But kama ile ukichukua ile statement ya kwanza pale nyuma uingie prison sema ni pale tu nipalitenda ndarudi, but ni kuingia prison nikaa vile gate ya Mombasa naambia kuingia rais kutoka Matanga. Prison iko like that. Okay, we'll ask Margaret a few questions after the break, especially about how they are when they come in and the rehabilitation process. So stay with us, we'll take a short break, we'll be right back. Welcome back. You're watching Monday Special. We're at the Langata Women's Prison speaking to three of the inmates here who have been convicted for murder or manslaughter. Both of them, or two of them out of the three, it's out of cases of crimes of passion. Let's now turn to Margaret, who's the counselor who spends a lot of time with the women here. They've talked about their experience on day one, and all three of them have said it was the worst thing ever. They were wondering why other inmates around them were laughing, praying. What do you observe when they come in
And also, if you can answer that, followed by the transformation that you've seen, especially with the three that we're sitting with here. It's not easy when they come in, especially the first day. Some are in denial. They spend a lot of time crying and asking a lot of questions. Why am I here? Why did God allow me just to land in prison? And they start now like regretting. If I wish I did not do what I did, because I'll not be in prison. It's not easy for them especially when they come in the first time. It's not easy. Do you normally meet them on the first day? Do they immediately spend time with you, or do they have some time to settle into the prisons before they have an appointment with you? How does it work? Actually, it's up to me to go look for them that are coming in. We have something we call the reception board. Okay. We receive the new ones that come in, and there I'm able to interact with them and know why they have come, the crime they committed. Then we start to journey together with them and just telling them it's going to be easy when you let go and you don't live in the denial process. Because if you deny, I'm not in prison, I should not be here, we start from there now. And we see they change after we talk to them, taking them through the counseling process, let that anger go, let God have a place in your heart, like she said, because if you allow God to transform you, then it will be easy for you to, even in prison. Because one, you're able to forgive yourself, you're able to forgive the one who made you come into prison, and some are even able to forgive their relatives who sometimes do not even come to visit them because of the nature of the crime that they did, especially in the cases of like the murder, especially the husband. The relatives are not ready to really embrace you because of what you have done to and one of them. Just picking on the three we have here, Natasha, Halima, and Mercy, is there one particular one that you've seen a transformation in terms of from the day she came to the time that she's been here? Could you outline or pick out one of them and talk a little bit about their transformation? Actually, I would pick the three of them if I'm given that chance, okay. But because they have really transformed. Like even in her case, the reason why the appeal came out the way it did and they were able to be reduced, the sentence for to Natasha, be, yes, right. for Natasha, the sentence to be reduced. Once you are in, she has really transformed. A change of character, change of even behavior, the way she interacts with other people, because she was really a person of anger, so to speak. Before, she would really come and just say, now, Mwalimu, because that's the name they used to us, Mwalimu, I don't want to be angry again. If people would really point at her, she was like, no, you cannot do this to me. But we have really seen a transformation. The anger has gone. Now she interacts well with people. She's even now doing beauty, and she can even make my hair and even the other stuff here. Even she did her own hair and makeup. Yes, today. She did. That's yeah, she did that. Me. Yeah, so. Okay. Out of that, the transformation now, the sentence was reduced. Now she's going back a changed person, one that will not even dare do the crime same. That she did. I do have another question, which I think I'll ask Halima in a bit and yourself, but let me talk to Natasha, because you're leaving very soon. Yes. Like, if we're to count from today, it's just a few days. Yeah. How do you feel? Hey, I'm feeling very good. Yeah. Are you scared? Are you nervous? You're now going back into the world. You're going to interact with people maybe who knew you from before. Maybe they're still angry at you. So is there a part of you that's scared, or you're just feeling like, nope, God has given me another chance, I'm okay? No. Sababu, saiva janaskia, nafraia sana kushukuru mwenyezi mungu, maana venye nilingia jela hivyo mwalimu anasema. Nilikuwa na hasira mbaya sana. Hata kitambo akae chini na mimi hivi anisikize, nilikuwa tu natupa mikono. Hasira, nilikuwa na hasira mbaya sana, kichwa hata nikiambiwa. Juu wakati lingia jela niliona, ai, hiyo miaka 20, sioni ikiisha, nikaona maisha. Nikaona hiyo miaka 20 itafanya maisha yangu ikuwe ngumu. Nikaona kabisa, hata hakuna kitu nasikia nataka, hata nikiambua, hata mwalimu akinifanyia counseling, nijikipu busy industry salon, naambia bado hapana. Siwezi, naingia tu kwa blagete na lala. Lakini wakati ilikuja tu, nikaongea na mwalimu, akanisomea Bible, nikaokoka, nikamjua Mungu. Sasa venye nilitoka pale raia, si ndio narudi nikiwa, already nimereform. Yeah. Hata roho yangu sina uchungu na mtu.
hata kama mtu alinikosea nini, siwezi taka hata kukumbuka, hiyo ni ya zamani. Mm. Kienda pale nje, enda kuwa mwananchi mzuri, nitaenda kufanya kazi ya beauty, salon. Nitakuwa pia nakalisha wasichana wenzangu chini, nawaambia cream si poa. Mm. Juu bado pale nje, wasichana wako wako na vituko bado. Mm. Pia unaona mtu tu wako na hasira, boyfriend amekuja amemdanganya anampenda, baadaye mtu huyo ashaza kumpigania, naweza jipata hapa jela. Mm. Na ukifikiria ni kitu rahisi, unapata mambo inakuwa ngumu. Mm. Kitambo ngungutizo wa miaka umalize, utakuwa umejuta. Sasa okay. Mizo zangu nimejuta miaka kumi. Mm. Juinge kwa si Mungu already hiyo kesi venye ilienda mwalimu akasema nilipunguziwa juzi kotini. Mm. Nilikuwa nitoke 2020. Wow. Juu nilikuwa nimefungwa 20 years with the remission. Okay. Bado nilikuwa nimebakisha tena miaka zingine 4 na nusu huko juu. Mm. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. You're also living in around 1 year, you said. One year something. Mm-hmm. Yeah. How do you feel about that? Kwa upande wangu nilikuwa naona kama mimi inaelekea condemn. Mm. Kwa sababu ya ile kitendo nilifanya. Mm. Singe jificha. Mm. Okay. Condemned, maybe you can explain, or maybe Marceline, Margaret can explain what the term condemned means for the sake of the viewers. Well, the term condemned means that they have been condemned to hang, but you know we don't do it in our country since 1983. Mm. Mm. So you are just there and you are not counting how many years you have to live. So it's like life in somehow life sentence, because you don't have a date to get out. Not unless an appeal favors you, then the sentence is reduced, but you're just there. Okay. Yeah. And for Halima, you're here for life. Yeah. Have you made peace with that? Yeah, I'm getting peace. You've, because that last time I'm in condemn, hawezi kujua serikali itabadilika iseme wale walio condemn waende death, yani waende kuuawa. Mm. But the time tupate hiyo pardon ya life niko au ko neta ikufungiwa pamoja jo condemn haina ruhusa kutembea ama kumingle na watu. Mm. But we thank God tuko na Madam Olivia. Mm. Nini condemn wanaenda industry, wanakuja pale tunachanganyika, lakini kitambo condemn wakati walipofungwa condemn 05 ilikuwa condemn ni special category. Inside 5 minutes unaenda kuota jua, unaingia ndani cell by cell. Mm. Five people unaota jua, lakini sasa hii at least hii police door unakuta unapata wageni una, yani unachukuliwa kama mtu wa kawaida, lakini zamani condemn ilikuwa ikichukuliwa yani kama ni beast. Mm. Amefungiwa pale. Yeah. Lakini sasa unaona nikiwa life nafanya kazi na mingle na watu. Mm. Kama condemn sikefaa hata ukikuja kuniona sababu. Yeah. you are not allowed. No, no, and no. You were telling me earlier, I think all of you have children. You were telling me you have a son who is now about 25. Yeah, two children. Two children. You have two children. Yeah. Is there a part of you that feels pain that you're here and they're there? Must. Yeah. Like a human being. Lazima utasikia uchungu sababu family ni mama ndani ya watoto pamoja. Sasa unakuta wenyewe wanajikuza peke yao. Mm. Hata kama kuna wengine ama mama ama rafiki, watasikia upendo wa mama ni mtofauti sana vitu vingine. Mm. But it's better me wanakuja wananichungulia kuliko ule niliyemuua. Unaona? Hata isiliacha mtoto. Wasa zingine nabidi narudi nasema enyewe mimi afadhali watoto wangu wanakuja wananiona. Ule niliyemuua mtoto wake anaenda kumuona wapi? Sasa hapo ndo najirudia. Unasema pia asante kwa Mungu, japo umefanya kitendo kibaya na tubu. Mm. Lakini ni uchungu sababu ni imagine mimi mtoto wangu akinimiss anakuja kuniona ama anampigia simu, je mamake yule mtoto mwingine aliyobakia hai anaona mamake wapi? Unaona sasa kitu kama hiyo. Hiyo challenge inakufinya kama binadamu wa kawaida. Mm. Sababu na Filipia yule mtoto amemiss mamake. Si alikufa mamake? Mimi sijakufa, lakini mtoto wangu anakuja kuniona, je yule mamake anafanya nini? Yeah. Margaret, how is the interaction with the inmates? We've seen that they're from different cultures, and I'm sure they can also explain to me, because different countries, if it's you know, South Africa, Pakistan. What have you observed about how they're able to interact? Is it usually a bit dicey in the beginning, a bit hostile? I won't say that it's that hostile. What is there is the culture shock, especially for them that are from outside our country. From Pakistan, some from Uganda, we have some from Tanzania, Congo. What is there, one from Mozambique? It's the culture shock.
But then I thank God because they are friendly, the Kenyans. They are friendly, they embrace them and they just welcome them and tell them it will be easy, just be on the right side. Okay. Mm-hmm. We still want to focus a bit on crimes of passion, mm-hmm. even as we'll begin to wind up soon. Mm-hmm. Your piece of advice for, you know, like Natasha has mentioned, there's some women out there, wakona vituko, that's how she put it, or they have anger issues, they fight with their boyfriends, and it could lead them to where these three are today. Mm-hmm. How can we talk to women and men about these crimes of passion? Because it's landing a lot of them in jail. A lot of people are dying because of it. Mm-hmm. How can we begin to address it from the root? And what do you think the root cause is for that anger? The root cause of all this is they lack dialogue. Mm. Because if I have a boyfriend or my husband and I sense something is wrong with him, maybe the best thing is sit down with that person, confront him, talk to him or her, express yourself how you're feeling. And if they deny, I would use this one word that when he was born, there were other men or women that were born. Mm. So just leave them. If they are the ones who led you in prison or in trouble, just let them go. So if you're having dialogue with someone who you don't feel you're getting through to them, maybe you're angry, you sit down with them, you say, can we please talk? Mm-hmm. And they either rude to you or abuse you. Mm-hmm. Your advice is let them go. Move on. Move on. Because they will lead you into trouble or look for a counselor. Mm. Sit down with that person, the counselor now. Explain how you're feeling. Then from there you'll get some advice. And if you're not, they're not ready and they're not willing to change, then I think that's what really makes us, makes one end up doing what they do, that the passion of crime. Mm. They stab at the back or they just plan and wait, and when all is well, it's like it's settled, then they hit. Mm. Yeah. And if you had walked out, you would avoid so many things. Mm. Sometimes you wish you had walked out. Yeah. Sometimes you wish you had just walked away, yeah? Okay. What would you like to tell other women out there? From what you've learned about your story, what you've learned about spending time here, what would you want to say to them? Kama nikijua, sababu miaka yote likuweko, tumekutana na mwanaume aliyekuwa na 28. Sijawahi kupigana na mwanamke yote kuhusu boyfriend. Leo kama akiwa playboy, mimi nakuwa playgirl. Unaona vitu kama hizo. But ile unaenda unasema tumetoka watu wa Nairobi tunaenda Mombasa kutafuta maisha ya kijuu ya mzungu na uwezi kukubali unyang'anywe mzungu. Sasa kama nikikumbuka kunaye sababu ilikosiwa kwanza. Nikemwacha nipate mwingine. Unaona lakini but sisi wa Afrika unaona ai hii bahati yangu itendaje? Ni vipi anaonyesha unyonge? Unaona vitu kama hizo. Mm. Sasa nile na company. Lazima tuangalie company gani natembea nayo. Mm-hmm. Sababu kama si company ile alinitoa pale na ile si company yangu ile tu shetani tu mtu amekuja kukutoa. Hivyo mwalimu amesema na kansola amesema nikishika njia niende ama niseme ah kweli yeye ndio wa kwanza si kuna wengine. Unaona vitu kama hizo. Sike jikuta pali kama hapa. Ukisema unatembea kwingi, afadhali utembee jela. Ukute life, kitambo mwepa moja hivi, ni hard. Sabu cases, mwalimu usi tumefanyana aje. Counselor tumefanyana aje. Tuambia pa askari, waningumu sana. But, thanks God, sababu tukona pia wazazi. Security tukonayo, mwalimu kisike uko chini. Sabu kuna siku na amuka ukiwa chini. Nini? Okay. You can talk to someone. Yeah. Okay. Asante, thank you for sharing your story, Ali, and all the best as you continue to serve your life sentence. Marceline, what would you want to tell other women, especially wives? There's a lot of women who endure abuse, like the way you did. Mm-hmm. For you, your anger turned into you killing this person. Mm-hmm. What would you want to tell a woman right now who is in an abusive relationship? Wakati kama mwanamke na mume wake waki warusana katika nyumba ni vyema kuomba Mungu kwa sababu mambo yote yanaweza kuwa salama bila Mungu pale hakuna lolote linaweza kufanyika katika nyumba kwa sababu ningejua Mungu singeweza kufanya yale ambayo nilifanya ningeweza kuambia wamama kama lika yangu waweze kumtazamia Mungu wakishindwa wanaweza kuambia hata kansola wako kule nje. Pesa tulikuwa nayo na kila kitu tulikuwa nayo mahali pale hakuna kitu ilikuwa inatukosa katika nyumba. Chakula iko kila kitu iko lakini kukula kwangu ilikuwa ni ngumu. Nasikia huyu mume sasa ameenda wapi? 3 days akuji nyumbani.
nilikuwa nauliza ameenda wapi. Simu nikipiga inasema leave your message. Amefunga simu. I know you've spoken already, Natasha. You've already said how you want to go out there and mentor girls and talk to them about not being criminals. Just maybe one more sentence that you'd want to share to people out there who are watching you today. In my side, pale nje, naweza taka kuambia wasichana, wasichana wadogo wadogo hapa. Hawa wasichana, saa zile unakalishwa na mzazi chini, ukiwa na bad company. Kaa chini na usikize mzazi. Usipuze, akikwambia, mimi sitaki kuona na hii company, sikia. Hata kama ni brother yako anakuambia, sitaki sister yangu tunakupenda sana, lakini sitaki hisi kwa ubaya ukuwe na ile company, itakupeleka pali pabaya. Mimi mpaka leo wanajuta, ningesikia brother yangu mkubwa Ali na mamangu, singekuwa jela. Mimi wanajuta sana hata nikitoa ushuhuda kanisani. Mimi venye nilingia jela, si ndio saini nitatoka. Huwa nasikia uchungu sana mpaka nalia nikitoa ushuhuda. Testimony yangu mpaka nasema. Mamangu wako jela juu yangu na brothangu. Na huwa najuta sana mpaka kotini. Liopalojezi brothangu nikambia tuwa nisame. Akambia sisi. Unaona nimesafu kifungo ya miaka 10 gerezani. Eri huu likuwa umeacha mtoto. Mimi nilishikwa nikiwa mdogo 19 years na mimi likuwa na 20. Mimi ndio mkubwa wake mwenye kwa kamiti annual. Sasa siziona, nimesavu hiyo mipango yote ilikuwa ya Mungu, lakini sasa sunaona mimi sina mtoto, sina nini. Ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi nikaapologize, nikamwomba msamaha. Asha nisamea, kanambia imekusamea sistangu, juu Mungu alikuwa na plani ya tuingia sisi wote jela, ilikuwa plani ya Mwenyezi Mungu. Mamangu pia nishaapologize kwake, nikamwomba msamaha, akanambia asha nisamea. Pia familia yangu pale nje, juu kama huyu alibaki pale nje brothangu na sistangu, mwenye kuja kuniona. Huwa namwambia enyewe ni uchungu sana kuchukua venye niliingiza mamangu jela. Ingekuwa hiyo vita ningekuanga nasikia uchungu sana juu angeniambia anga venye alikuwa ananiambia toto ananitanga toto wachana na hii nini hii grupu ya wasichana wacha hii sitaki hii. Ningesikia mamangu lakini nilimpuuza. Ningemsikia singekuwa hapa jela lakini already washani forgive. Pia familia yangu nishaomba msamaha, wakanambia walini forgive, pia sister yangu, pia brother yangu mwenyako nje, na wakanambia tuwezi kuchukia ni sister yetu. Okay, sasa kichwa yangu ndio niko hapa sasa. Okay. Asanteni, thank you so much all of you for your lessons and everything else. Asanteni sana. Well, that's a look at Monday Special tonight. Remember to use the hashtag Monday Special KE to keep the conversation going on Twitter. And Lessons Learned is really about listening to those who love you and respect you. And of course, being able to make peace with your life and walk away when the situation isn't worth you fighting for. I'm Janet Mbogwandisho. Thank you so much for watching. Have a good one.